Karibuni tena watazamaji wangu, tuweze kuingia katika stori zetu. Na majina zangu mimi mnanifahamu kama Musingi Matuku. Na tukiangalia stori ya leo ambayo imeweza kupiga vichwa vya habari, tumeweza kuona ni ile stori ya CS of Agriculture ambaye ni Mithika Linturi. Tumeweza kuona masaibu mengi sana yanamfuata huyu Mithika Linturi. Na hii ilitokea wakati ambapo wakulima waliweza kupewa mbolea ambayo ilikuwa ni mbolea gushi. Watu wanasema ilikuwa imewekwa mawe badala ya kuwekwa madini ambayo yanafaa. Na tukiangalia siku moja hapo mbili zimepita hapo, ilikuwa tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka wa 2024. Tuliweza kuona pale bungeni mswada ukiweza kuwasilishwa, kuchambuliwa pale na alafu ukaweza kupita. Tuliweza kuona hiyo ni mswada wa kuweza kumfanyia impeachment ama kuweza kumtoa kwa ofisi. Na tuliona ma MPs wengi hata wasaidi yake wakiweza kuongea, mtazamaji wakiweza kusema ya kwamba ameangusha taifa na anafaa kufanywa impeachment. Tunafahamu ya kwamba Mithika Linturi ni CS ambaye aliweza kuapointiwa pale na president na ni wa Kenya Kwanza. Na pia tuliona watu wengi hata ma MPs wa Kenya Kwanza pia waliweza kupiga kura ili mswada uweze kupita, mswada ambao ni wa kuweza kumuondoa kwa ofisi. Unaweza imagine mtazamaji. Na kuna hii story moja ambayo imekuwa ni story interesting sana. Watu pale kwa mtandao tumeweza kuona wakiweza kusema ni kama mbona President William Ruto hataki kumtetea. Kwa sababu tukiangalia siku ya hapo jana ambayo ilikuwa tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka wa 2024. Tuliweza kuona pia akiweza kukamatwa na kupelekwa pale katika maofisi ya DCI kuweza kufanywa mahojiano kidogo kidogo. Na tuliweza kuona watu wakiuliza akosaidia serikali, ni CS wa serikali alafu anachukuliwa na DCI. DCI inafanya kazi na serikali. Kama tunavyojua kwa mandate yao wanafaa wafanye kazi na serikali. Lakini wanaweza kuchukua CS wa serikali Ruto, inamaanisha hapo hajaweza kumtetea. Na hiyo ndio reason moja watu tumeweza kuona kwa mtandao akiweza kuuliza mbona Ruto hataki kutokezea aweze kumsaidia. Kwanza tuliweza kuona hiyo mswada umeweza kupita wa kuweza kumimpeach pale bungeni. Pia tukaweza kuona tena ameweza kukamatwa na DCI. Na kama unavyojua mtazamaji, kutoka enzi za kina president former president Uhuru Kenyatta, tulikuwa tunaona mwenye anapelekwa pale kwa DCI. Na pia anapelekwa bungeni, watu hawataki kumsupport, ni mtu mwenye alikuwa kusaidia upinzani. Na inafanyikanga hivyo kila mahali. Lakini tukiangalia this time round, tumeweza kuona kwa bunge mswada umeweza kupitishwa kuweza kumimpeach. Kura mingi sana zimeweza kutoka pia kwa Kenya Kwanza, MPs wa Kenya Kwanza. Tumeweza kuona tena siku ya hapo jana ameweza kushikwa tena akapelekwa pale kwa DCI kuweza kufanywa mahojiano kuhusiana na hiyo tu mbolea gushi ambayo iliweza kusambazwa kwa wakulima. Watu wanajiuliza Ruto ako wapi? Na mtazamaji, ni kwa hapa leo niweze kuwaelezea mbona Ruto hataki kumsupport na mbona lazima Mithika Linturi akuwe impeached. Tukiangalia story ya kwanza ni kwamba huyu mtu amemharibia sana President William Ruto jina, kwa sababu Ruto ni yeye aliweza kumweka pale kwa ofisi kama CS, ni CS wa agriculture. Tukiangalia tumeweza kuona hizo vitu zinafanyika, mbona President Ruto asiweze kumsaidia? Moja ni hiyo nimekuambia, ni ya kuweza kumharibia jina. Kwa sababu tukiangalia Ruto amekuwa akishtumiwa sana na upinzani ama Kenya Azimio la Umoja ikiweza kumwambia ana appoint watu wenye hawako qualified ama hajawapiga msasa vizuri kujua kwamba hao watu wako sawa, they are fit for the office. Kwa sababu tukiangalia story ya kwanza ilianzia pale ambapo tuliweza kuona punde tu ambapo ameingia kwa ofisi aliweza ki appoint wa CS. Tuliweza kuona kuna CS mmoja ambaye aliweza kukaguliwa pale bungeni akaweza kuambiwa yeye hajakuwa qualified ama haja qualify kupewa hiyo kazi, ambaye alikuwa anaitwa Penina Malonza, ambaye alikuwa amepewa kazi ya tourism, CS of tourism. Tuliweza kuona wabunge wakiweza kumpiga msasa na kuweza kusema kwamba ameweza kushindwa kujibu maswali vile inafaa. Inamaanisha ana ufahamu wa kutosha kuhusiana na hiyo wizara ambayo alikuwa ameendosiwa kupewa na President William Ruto ambaye ni ya tourism. Lakini tuliweza kuona pia Ruto amego ahead akaweza kumappoint akakuwa CS wa tourism. Tukiangalia kuna hii kisa kingine ambayo iliweza kutokea pale siku ya jana pia, ambapo tuliweza kuona President William Ruto akiweza kuappoint huyu alikuwanga former MP wa West Mugirango ambaye anaitwa Vincent. Tuliweza kuona President William Ruto amemwappoint kukuwa ambassador wa Accra, Ghana. Na tunafahamu ya kwamba wiki moja ambayo imepita tuliweza kuona huyo Vincent ambaye alikuwa ni MP, former MP wa West Mugirango, akiweza kukataa hiyo offer, akasema yeye hataki story za kupewa hiyo kazi ya ambassador. Lakini Ruto alienda pia akaweza kumappoint akakuwa ambassador siku ya jana.
Na watu wengi pale mtandaoni tukaweza kuona pia wakiuliza, mbona Ruto anafanya hivyo? Mbona anaenda na appoint watu wenye wamekata? Kwa sababu mtu amekataa inamaanisha he is not fit for the office. Hata kama unaona kwa sawa, yeye amekataa, which means hataweza kudeliver venye inatakikana na kwa katiba. Hataweza kuexercise mandate yake kama yenye amepewa na katiba, kwa sababu yeye alikataa, which means si mtu unafaa kumpea kazi. Lakini Ruto alienda akamappoint, akampea hiyo kazi ya kukua ambassador wa Accra huko Ghana. Tukiangalia story nyingine sasa ya Linturi, sasa nilikuwa nakuelezea vile Ruto amekuwa akiappoint ama akishutumiwa kwa kuappoint watu wenye hawajakuwa qualified ama hawajapigwa msasa vizuri wakaambiwa ku qualified na bunge. Tukiangalia Mithika Linturi ameweza kuchafulia Ruto jina ama ameweza kuchafulia wizara yake na pia serikali jina. Which means Ruto hakuna venye anaweza msupport. Na mtazamaji, leo niko hapa niweze kuambia lazima Mithika Linturi ama CS of Agriculture Mithika Linturi aweze kukuwa impeached from office. Na hii utaiona very soon kwa sababu motion already ishapita kwa bungeni. Watu washapiga kura, watu wengi sana. Kama sasa tushaona sasa process yenyewe imeanza pia, hata washatengeneza kamati ya kuweza sasa kumchambua hiyo story yake, kuweza kumfanya ma interviews waone kama hiyo story ni ukweli, yako na hatia. Na kama kuna hatia, of course ataweza kutolewa kwa sababu motion already ishapita. So mtazamaji, nakwambia hiyo ndio story ambayo tunajua lazima Mithika Linturi aweze kukua impeached. Na mimi nakwambia sasa hivi, na utaweza kuona tena nikikuja hapa nikwambia ashakuwa impeached, sasa what next? So mtazamaji, na kuomba uweze kustay na sisi hapa, uweze kusubscribe to our channel, pia uendelee kuwatch our videos. Na naendelea kuwashukuru mtazamaji kwa continued support towards our channel.